Kilikuwa kikao cha dharura cha baraza la mawaziri hapa katika jumba la mikutano la KICC. Kikao maalum kilichohusisha mawaziri wasaidizi, hali kadhalika wabunge. Viongozi hapo waliendelea kunongonezana kuhusiana na yaliyojiri. Ajenda ya mkutano ilikuwa kujadili swala la uchunguzi kubaini kilichosababisha mkasa huo. What we need today is to decide the how we are going to honor them and how we are going to make sure we get the full detail of how the plane lost sight, lost the direction. Aidha, kikao hicho kiliidhinisha kuundwa kwa kamati maalum ya kuandaa mazishi ya viongozi hao wawili, walinzi wao pamoja na marubani. We are highly respected members of parliament who served our nation diligently. This moment is very painful. This moment is one such moment that we will never want to experience going forward. Waziri Mkuu Raila Odinga alizungumzia kwa uchungu jinsi mawaziri hao walivyotekeleza wajibu wao kwa moyo mkunjufu kama wazalendo. We owe it to George Saitoti as members of parliament to do everything in our power to ensure that the coming elections are peaceful. I think that will be a fitting tribute to George Saitoti. Speaker wa Bunge Kenneth Marende vilevile alihudhuria kikao hiki maalum. It's a great loss to us. We are lost for words. Marende alikuwa ameahirisha shughuli ya kufungua rasmi majengo mapya ya bunge yaliyomalizika kufanyiwa karabati kutoka kesho hadi siku ya Alhamisi, lakini wabunge kwa pamoja wakafikiana zoezi hilo liahirishwe kama heshima kwa wenzao waliofariki. But as we know, the two of them were very active members of parliament, and as a sign of honor and respect, the opening should really take place after they've been laid to rest. Kamati ya kuandaa mazishi itaongozwa na makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Taifa linaendelea kuomboleza huku bendera zikiendelea kupepea nusu mlingoti, lakini kile ambacho wanasiasa wameombwa ni kudumisha amani kwenye uchaguzi mkuu ujao kama heshima kwa mawaziri waliofariki kwenye ajali ya ndege hapo jana. Duncan Hemba.